Tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Karibu kwa masomo ya Misa Takatifu Ijumaa, Juma la 29 katika kipindi cha kawaida mwaka A. Somo la kwanza. Warumi sura 7 mstari wa 18 hadi 25a. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu, najua ya kuwa hamna mema ndani yangu, yani mwilini mwangu. Kwa maana kutaka nataka, lakini kutimiza mambo mema nashindwa. Kwa maana sifanyi mema niyapendayo, bali nafanya mabaya nisiyoyataka. Lakini nikifanya nisiyoyataka, basi si mimi tena nifanyaye hayo, bali ni dhambi ikaayo ndani yangu. Basi ninaikabili sheria hii, mabaya yaniabatia mimi ninayetaka kutenda mema. Maana moyoni mwangu naielekea sheria ya Mungu, lakini katika viungo vyangu naona sheria nyingine inayopigana na sheria ya akili yangu na kunifunganisha na sheria ya dhambi iliyomo katika viungo vyangu. Ole wangu, ni nani atakayeniokoa katika mwili huu wa mauti? Tumshukuru Mungu kwa njia ya Yesu Kristu Bwana wetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 119 mstari wa 66, 68, 76, 77, 93 na mstari wa 94. Kitikio: unifundishe matakwa yako e Bwana. Unifundishe matakwa yako e Bwana. Unifundishe akili na maarifa, kwa maana nayatumainia maagizo yako. Unifundishe matakwa yako e Bwana. Wewe ni mwema na unatenda yaliyo mema. Unifundishe matakwa yako. Unifundishe matakwa yako e Bwana. Wema wako na unifariji, sawasawa na hadi yako kwa mtumishi wako. Unifundishe matakwa yako e Bwana. Rehema zako zinifikie nipate kuishi, kwani sheria yako ni furaha yangu. Unifundishe matakwa yako e Bwana. Milele sitayasahau matakwa yako, maana kwa hayo umenipa uzima. Unifundishe matakwa yako e Bwana. Mimi ni wako, uniokoe, kwani ninayatafuta matakwa yako. Unifundishe matakwa yako e Bwana. Utukuzwe Baba, Bwana wa binguni na nchi, kwa kuwa umewafunulia watoto wachanga mafumbo ya ufalme. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura 12 mstari wa 54 hadi 59. Wakati ule
Yesu aliwaambia makundi ya watu, mnapoona wingu linatokea upande wa magharibi, mnasema mvua itanyesha, ikawa hivyo. Tena, kila ivumapo kaskazini, mnasema jua litachoma, ikawa hivyo. Enyi wanafiki, mnajua jinsi ya kufafanua uso wa nchi na mbingu, lakini mbona hamjui kuyafafanua majira haya ya sasa? Na mbona hamuamui wenyewe yaliyo haki? Unapokwenda barazani pamoja na mshtaki wako, ujitahidi jiani kupatana naye, asije akakuburuta mbele ya hakimu, naye hakimu akakutoa kwa mwenye kulipiza, na mwenye kulipiza atakutupa gerezani. Na kuambia, hutatoka humo hata ulipe senti ya mwisho. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.